Thank you.
Wambra za tukufu wahe Facebook FM. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wambra za tukufu wahe Facebook FM. Rimambia nya ukana rihisari waswili ula usiku kawaida, ula usiku maalumu, ula usiku ikao nyoti pia haina mru haka ulinda usiku hamanda unu inde mana ikao mwono enamna ikao durandisa mpango hatu usiku wale unu ikao lazimu haina mzima dasi usiku wale unu usiku maksus hauka inu mwezi shenda mshewa inu mwezi shiriri na shenda mshewa na mwezi mengo miraru ikao umwezi uisa uoneha omwezi wisa uone hahamengo haishirini na shenda. Yabu bila shaka. Omwezi leo mwezi shenda maudu mwezi mengo mira rumkinishiha. Omwezi uone he. Emasihwalewe inu javoka ujo ujatandoni. Mkinishiha maudu omwezi utimu hamengo mira aru. Yabu bila shaka. Yemfu mnenge lazimuo. Wanruwa juhe. Hanam nabili. Ekanu kwa saluye hidi. Ekanu kwa saluye hidi. Hau yemfu wange nyao wake upepo. Wanruwa bakishe. Homalahoni ili haina mduya behe Yesu ala yani dinde manaika o leo le 23 leo 22 novembre enfin le 22 novembre maudu le 23 date limite ikao o wanrikango kinyume na kolene la zalasumani wabe harisala wabe haubeti husoni mwa wanrikao duaruma uyensi hatu ye makatianu jabu kwa wanrikango oneyezi wakaza shunde manyo. Wakaza shonde manyo, wamba ukana ngwali ndao, haina mru ujuhanza terabisha harma enzi ya hatu. Ilibao, wajua mwenese ukana wondo wa ongozao enzi, shati ndo walonzi yaani watu wao yema hiyo. Yesirikalibao, itowe mambasa doeru wa hao ngwa harma ule mengu ngwa zunguli yao. Osikwalewe inu, yemuhu waho pitsi harma enzi ya hatu, indrambao demuhu wahe service secret. Wahensi hatu, hanjia harma yensi hatu, harma yensi ya Faransa, osikuwa jana wa subuhi. Kolonel Mahmoud Fakri Mridi Mradabi, nge harma yensi ya Faransa, hamsafara mahsus, yanjie harma yensi, jabu kukolonel azalasuma ni hatuwa wanruahe nga jundrawu harma ule mengu. Iliba uwashadizize, jabu kwe opposition nga jundrawu harma zintananza za ule mengu. Harma zintananta za ule mengu ili uvuza, ili utia lebi hafaida ya ujonesa. O walio wa masiwani bao nguwa jihudumuo. Haukana osikuwa maudu ya mfumne kabil. O wakomoro nguwa ombeo mnyezi mungu yele jua liheleha unkazi. Litweye harma omjweko ni hamade kawaida. Ikao lojo helea loheleo mahu lito hobarini. Shakartu omba. Karitsu mbele juwa liheleye harma mjiwa ikoni hautishilia iho kartala. Ngaranzawe amani harma enzi hatu halidara. Shangar linda urione. Ye mwenza makalma ya koli ndobi. Ye ya kawamba koli ndobi. E ya kautekeleza ndobi. E mwana hasi hati mezi. Ezenzi huzisa zikanti. Osiku. Uusanguo. Ye matwabibu wahisa. Washamiri yango harimale fuho la mzaliso. Ya wa basa inu mkinishiha ike makatianu ye mwana handiso sekuwa zingare anteni rahauti ye mwana mkinishiha ukana handiso vuriza wana kudeme hamabe semzadze handiso sante ya ukana ngabu wana movement hamanga wana movement bese ye mwana handiso sekuwa mbari inde mwana yuka imatuabibu wahisa wa shamiri ngo tayari haukana kwa tule dandogoi tondo toka ye mwana yalawe hakana holi hondao ngwambu kana ye koli saibuha mzazi haperdezo yabo eyabaki noka ye mwana yalawe izo romba nga romba mnyezi mungu ye mwana yalawe na muo ya jiarifai hunduniani na maudu tuwa kiyama ilizi la tabu mzazi ya zuona uharima mezi shenda ya hamili ezi tabu mzazi ya zuona uharima wakati mziro ya tula la mtana tula la masihu nga romba mnyezi mungu ye mwana ya rohe na muo mnono. Ili swanti pia, haina mdu ya jashinde, ya zingare, ye mana, ya one marunda, ne mavuna. Indi mene kwa rekaru mambia ni wakana wangalizo tuku fwahe Facebook FM. Usikolewe inunga sina usiku maksus, unu barnamaji maksus, na singa sina invite maksus wika o, ritamani, ribnike omrongo, ili ya onese, ya jimlise, juma zembi yika undu waka uzenda, juma zembi yika undu waka uzenda, waka uzifanya, ili ya rambushie mbavi, wakomoro. Wanruwa one
juma ezijirio shenda katsule na kume maudu mfumdaru tarehe 22 ya novembre ndo mudaikao metre sedelarif no anroahe amada mahamudu wa mrumbaba hamidu karihila ngari juao munyi baraka wa set swalihi nana ishika wika ndo shipangao wana wanzuani waja wika ngwa wani yao yeyezi yanzuani yanzuani yenem nane makunguma nyo mbali na mbali wahisa wakaza eshon demani shana munsamihi bandari wasuli harima wanyanyasi wahile swala nzuani ndegesho dahashinu harmae ze mimbari zinu niendele tangani wakomori kamil hukana niendele tangani yemabahazazi wahe komori kamil niendele tangani wakazi wahile siwala nzuani niendele tangani binafsi yefami ya almarhum mwangarson rijuwayo hukana wimzi mamegoni mimba bahazazi wahe nsi ya hatu niendele tangani binafsi wanama wadamu ikao rifanya ujamaa harimaa elesi walanzuani. Wana wa mongarson, nano wana nashwa mongarson, nana emana mabi nafsi manama akadi ikao. Wende mwana mshwa mongarson, nendele wajau naswata mwana mshwahe, nana naifa mana wa muo wa mongarson ikao wangu wanama. Nendele wajau yemanama Muhammad Ahmed Abdallah Muhammad Sambi ikao wende mana ikao ndeyalola emana wa mongarson. Huwa fati wa mze wa hatu grand commerçant mungarson ya fariki dunia osikuwa lewe inu harima omji wa pari rienshio rijuwa ukana inu perti harima ima behazazi wa hensi ya hatu hauka mzima mingoni mwema tajiri wa hensi ya hatu yabo yonge hama eka mzima mingoni mwema ulama wadini wala wa harima yonzi yabo ulemengu wa dunia ulemengu wa ilimu osiwa jabo kwe eka mzima mingoni mwema tajiri wa hensi halawa yabo utajiri wanki bauzinga orende manaika otika orenge shabashinu niendele tanga ni zefamizahe binafsi niendele tanga ni wakazi wa ele swala nzuani niendele tanga ni wakomori kamil nyezi mkujo mjailia ya mrehemu ya mlive heni ya njema yahe ya kanio ya mlive he rehma ikawa nduza afanya hunduniani eno katurujo humaswili redera wananenda sina embe voni insha Allah ta'ala na melezo zaidi harmale swala linu ngarjo mjulizani wakati ya swala maiti joka ufanyiwa hunulaya kabli ya yokane maiti waswili iho maswani wangaliza tukufu wahe Facebook FM shedaka tule na kume ema nasa timezi inde mana ikawa ngarli dao remabia na wakana usikuwa leo inu unumpango maksus inu edition special ya bunge ngarudungao ye invite special wa hatu ikawa remabia na wakana usikuwa leo inu ngarjoka dasina tonton ranzida iho potye ilia buhuwe ya jimlise jumaizu ikawa duraka uzamba jumaizu ikawa duraka razudhumainia iliri mnike omrongo ya jamwe tonton assalamu alaikum. Salam alaikum. Allo. Tote kangori shili yonga na mrongo. Allo. Bese yemze mausiliano katsime manro ya bongari ngari mtsahao sisi ndora tsahentonto rimpare hokana ye mausiliano katsime ma inde manaika ormabia na kana osu kwale wenu unusi ku maksus wikao. Ngarjo para yemze ya jimlise. Ya jimlise jumezo ikao dozi nshwe bonti ju. Halo. Naam tonton salam alaikum. Salam alaikum. Ngarushili yao tonton salam alaikum. Wa alaikum salam. Naam barzamasi ukwezi. Nam. Barzamasi ukwezi. Ndongongi za jema. Namnaza nongozi liwengi za jemi lenje. Alhamdulillah. Ndongongi za jema. Mgarumba mnyezi mguzi kenjema. Hukana tonto hamade mneka ongo juo. Ya hukana. Nam. Rika rinika na miadi. Ya hukana. Ye mwezi shiri na mbili. Mshele wa mwezi shiri na nraru. Tarehika wa komori mgo ilindao. Rika na mbili wa komori. Hukana garjuka na invite special. Ili aja jimlise. Ya unese ya ubulio wa komori juma hizo ikawa ndezi jirio nizo wa komori kawa mdazili ndao. Kujibu mparo wa Facebook FM ranzida hiyo upuatie. Garu shukuria utonto wajibu. Toto lewo mfumbili. Mwezi shirini na raru na mbili. Maudu mfumraru mwezi shirini na raru ya novembro. Tarahika o wa komori ngwa hili ndao. Toto osu kwa maudu ngwa lindo hindini.
Engo tumanyo hindini, ya ujombe ila hindini, osikuwa maudu hundra, ye mfumi na harma, ye nsi hatu hula wananua kazi. Toto kwezi, gaona mrongo? Ewa, harma minizo na jozi, na jozi wabia mnyezi mbari reki, maleka mnyezi mbari eza madona cho shukuri ya, wanada mikao mwabazi manasi, haurikili ya zenonga namna zijao, na ununga mipango yatu na ukama minu, nitonde za nungu wa jula nao, wanungu wa enamungu shiba la sababu zila tahara kimbalo nizo, hauka preske harma, wakumaro wenji au, nuano wenji wale harma dunia, walisajia wa soju tahuka ya, yemdo ya sewonsi haaman, nikamye zimbabu. Cha, honi hoka chumjua naese na ya jifanyo ka yemdu mziro, hawa ngase harma usome ya sini mye zimbabu, haribe zemfune ze, jitihadi, mnyezi mkwa mtowe hawa harakeka mnyezi mkwa benze, hauriba mbikao mjoka wa hairinase kambwa benze. Mwerelewa? Na mgarelewa ntoto. Haukawa na mdoiba nisika tito mnyenga ezi ungozae au mwiliwae, hauze suroa. Cha, nesinogo ikawo ndo ya zifanyao, ranguye makati ya kumasura ngazo wa mama. Haruma enchi, hatari jengu wende nelo inu, kabati hata haruma mbao faida, ya huso na nemduyo ka yena irumbinasi, ani yena irumbine potilasyo yae, na hoi kabazi mwike ya kena irumbine potilasyo, hauka wakudu mba wa usheo. Mba wa mariziki, mba wa haingi mahano, mushido haimi ende hasibabu, de populasyo ya komori. Tonton, izo haukabasa enubese e dernier phase o daraja kando msama waswili msama waswili daraja ukana bese kamtonza mahadisi danini ya kolonel Azala Sumani na honuba ya kolonel Azala Sumani hambaka tonza mahadisi ye nanyi shahunu na ranzido si kwa maudu vominui eka kolonel Azala Sumani kajajibu izo ikao nyinyi de mwazumainia mkinisha ukana mjie magunjini nje magunjini haukabwa haina mdu mjuka udafi e territoire yahe haina mdu mjuka udafi izo ya aminiyo. Ye tonto, njipanga namna aje, osi kwa maudu ushele wa mfumune, njitaharisha namna aje, ili mgabiliane, no wangu wa kolonel Azala Sumani. Yewa, ila namna ekawando ya jitayarisha, garomba mnyezi mgoye populasyo wa rishiliye, kama mnyezi mgoa veji. Haukaya, ila namna rajuhanda sisi, rejosa haukaya, ya lawe he populasyo. Mbonelewa? Ngarelewa. Narjumpanya ese he populasyo razi. Ekai janpanya ese harma populasyo. No. Nyezi mwakile watikajua uvunzi ya watikajua koza. Eka mwa venze. Cha, narjumpanya mwuma unifaya populasyo razi. Mbela hile mwone au kaa preske nchizi nji. Wanumu warejao zenongoza hao. Hasibabu ya heo populasyo. Na ila mame kando ya hanyisa. Haso nchipi ya haina mru ule haruma cha jihadi shino. Haso jojibwe mbo ya sewansi. Mwanelewa. Garelewa ntoto. Engia wasisi ila nana sika jajuta amegari ingia waruma nzia za zami zinga na tijindi na nilini. Hauka karijajuta hata ribunguze hata mdu mzima. Hauka wani mwango maze nongweka o. Ngari mbemao na mbroi da baka. Haikatima itizi nji. Mwanelewa. Ngarelewa. Sha. Haikatima itizi nji na wana mayatima wenji. Dopu siri jojiriwa. Eka mnezi mwaji ila ya rime mshinzi. Rishineri mtowe. Haya populasyo. Kwa nade mwakomori. Tonton. Na haina wanrika mwajukiri. Haurisaidia. Tonton. Eka wa siri fanyia programu. Ya huso na e populasyo ya komori. Eka ila nana rizowu ayambia. Gari indabu tila naki kazi pare. Na ukara hazi naki kazi ya pare. Kazi ya pare. Mwanelewa. Chari sarji prepare hamababu, hamiji rijeli shimeri juo ila namna joka ushidari yelezewa la wanwikangu wa rigoje yao mwanelewa au karjele wa ntoton msamu amba ukana mjiprepare nga mleo au ye maraia eka maudwe maraia kwa jajibu mparu waha ntoton enga nyuanru hindi armas ona madilo yewa eka mfanori para wala maraia waha tu kwa mwona uhara waka wawa jojiliwa chao mkirishi waka uhara haina namna no ekambe mbetunda mbumbo unokaya wawa inye maraya wawa waharumojiveha
Nao Rahabu kwa jafuzia, nimwelewa? Namwelewa mtoto. Aniemaraja wa uongo na huda, rirongo wa ya dakika ya baki ya kwa barua baki na dakika. No. Rirongo ina dakika ya baki, wanwase ziani. No. Ngonelewa? Ngarelewa mtoto, ngarelewa. Ehe, chaizo sisi rajonde ya, na rifanyo na mekao mnyezi mbubu diyo riba mshindi, rimtoo watina u... Mati na ukoza hata mbichoka yonzi. Tonton. Haka sinita haso ntipia. Mwaja shimerike na mwosonsi. Na. Ra mtipia mhumu. Ra walo hule walo karibu. Na. Hata rono kendo ya sibo nchi. Neyezi ya ya ne grupu ya hili. Tonton. Mwelelewa. Ngarelewa hon tonton. Shango jokanai namna mjihudumuo. Vao belunu anruahe kwa tsulala. Ili upanga namna weka wa dejuweze strategi za hanyu. Na hunu hame makati ya musu yanu. Ndungu hunu hame sirkali. Waringa zinongoa mendo nrondro wakana wahisa watoo hata wala yemhuu nga zimkinisha wakana yemhuu waha ufitsi ani waha upitsi waheyezi ya kone leleza la suma ni mkinisha wakana asa wasuli harumensi ya faransa hatartibu ya wakana angabu bounds ya mazamana walo kinyume na zali wambo wakana haru watu ya rabisha mkinisha wakana wanruwa wasiblewa yemhuu waha ufitsi hajabu ntiju ya ulaya ili wanruwa waje watundwa tonton waamini wakana enamna majipanga Gani makapablu mfanye fasi, no wanu wakona lela za lasumani? Hai, bali vandu mdizori wele za umkana bala kawakawa mu vandu ikawo mhujo kawushinda himeatole vandu babobaya inu no. Haka halewe mamilitari wako mwani na wala no wana hatu vandu yeye, vandu ikawo yenge mjinga hakawa niye mkini suona ama yenge na mkini wana wanaru wana mzimade ule wakwa militaro chabalu wabaki wala no wana hatu vandu miga mina Garelewa ntoto, shau wangu wangu harumazi ambi. Ani hale njoka ureme kostimu yangu, ni seze kukoroni, ha? Na wema na angu ulo hula, mida na muhimisa. Hata ya gea ya shimbe adabu zigaro, mudu ki adabu, ha? Mwacheze na wanubo, haidele ntoto, haidele ntoto. Vandu sirika unga, sirido mangalia, zinambi hazai. Yama numbikamo, woi hajisisi mozi. Hakama la mru, utondo arma, upaswa nuishi toa, wala mbika wafa nyambaru mwonje mambari. Chambu soi kwa tenge mazahiri sisi leo, doka haina wakati, surtuda mahaya mado ya kauruma, hajanale porno kwa mori. Subhanallah. Kino idema, nungwe kau preske, wanada mwezi, wamaisha leo ka, na wanu, waduge nzia ya heiyo, washini wafukwende zao maore, awende faransa. Nam. Woni kwa hema zi ajaniyo. Niyo. Mwishiyo nungungu. Garishan rungurungu wakanto. Ani haja tena zitadiambia zinjanizogo tena na imeze fobie. Izo nize vado wika wanade mwenji kujuka ushinamengu wa machelao nizo. Porno ya janioko mwari, subohana zwai, ya jasomesoa natu uchafu na tabiani, ya jananize fobie za janata norma jani, univaze banki, univaze sitibi ni, ya tanu arma o wadazi huo. Toto? Nuku wabu wa mando hii, na haka jihafi pa... Banongo kanuwa chile wa maishele. Tonto ranzido su kwa maudu. Ranzide masu ya maudu bo saane. Zahe masihu. Harme masihu wa yakumor. Kuvrefe. Ngejo exigewa. Ye mabavu pia ngarengwa wa harmaze. Harmaze. E mabavu yonzi pia. Ele jeshi la toifa. Linikuwa amri. Linikuwa amri. La ukontrole. Haina wawira harmaye nsi ya hatu. Ewa mkirisha wakanaba wa esrikali. Nkwa jipanga o. Haunro. Nde manaika o. Juanza rijue. Yokana eba uliondoana mivanya wasawa rohabala akarono omfumarakanuo wausi wa miribu arada jizewa ewa la kwa jafubiza ani kwa jafuba kwa jatongeza ila playa mandele usoni makaniyo makanzamu ifanye ani yafuba mtroba haukama na basa yule jeshi ba wasaji prepare warenge eze aksi pia zahe masiwa haina bahanu wa mkinishia wafanishi wasanga oma alerte Kujiona kabla ida balamti ani omziga tu yembebo kabla ya rejawasi wakati aha yule manara hambio kaembuai wale hata kati mana andra bungemhara goishi yote ngo wana makapuko wana wadi sa juzi wana leno basi zungumshaka hata mimi teromla na awamlaliao wamekana baada ya mabareni mbaye zenzia wa dawati jojata huni hebu endelewa ndelewa ha Na wewe ndema kapokuwa naziona wa shukajuzi, na wazazi hatu wana kapta mhajuzi,
Abona hau siku kwa japarisa raha. Dakika raka japarisa. Mwenelewa. Garelewa toto. Yode manena hone zuka imruwa iba. Na otu kati na ambra ambo. Chaminchu. Mshikira na ona mbano mweka onge juko shinda. Ike imana angu na mzaya. Na mangali haka ya honda ya amu. Mujoka andro kwa vila nende. Nimambio kafanya nungu kadake kazifanya. Haungu juko ono nani hivire nsihe. Yada mwendo ya naro terakwe roporo. Hasibabwe hakulika o. Kajata hata mbafaida harumayansi. Yande kinyume. Tonto. Hakata tia zemalembo lehazi iba rambwe na haya kumasu. Uhunga ujua mana hata hele no hivu. Enge hacho kako woyaso na ufanya mikate. Babisa mikate andite. Enge hacho kako mna blanjeri mzima. Mwana hao. Yatu kimorani. Na tukati mchujo mfano. Tonto. Yende mna blanjeri mzima. Yare ni wanwararu. Tonto nga sina ngarjua kana winji wahu wanzuani waji reserve harmae droa ya kisharia ya hao ya ukana omuda omu isuwa hao na kona la zalasumani harmo udayi ya haki yanzuani ndo si kwa maudu minui eka usi kwa maudu ubiri minui inji ya kona la zalasumani kajajibu omparo wa hezefo ti harmale suwala nzuani ya buda bukaonzi ya nzuani wajoka u wandisore ya jise hunu nga bubda hazazimu wa hinti ya hatu ika ori ono nga sinazaidi ya mwezibanu kone lela za lasumani hende hazuru ez antreprizi zahi hafariki dunia osikwa lewe inu bila shaka ngulindo ya wasuili harmaa ye masiwa ya hatu amina wakana ula muendo no mtoreyo wako lela za lasumani ikawo yekala wa huenda nzuani na urejei hene wakati wa samseto apartiri ya hemfumra aruha ya hemfumne ezevai vienzilo na kone zadoka na kone lela za lasumani Nazijua njeza harma ele solanzwani. Gujosubuti ya do jerebu. Jenamu na do jerebu harma solanzwani. Hauka mkinishiha ya voda bubanzi wa wakumoru. Walona ba uaminifu wakana mkinishiha harma ele solanzwani. Paraporu ya ngazija wafanyi hebanongo. Guamina wakana vasayi nukule na zalasumani. Ujuka udoka na shidaitua shiisha ugunda nzwani. Yetore na mna yanzawa apartire hifumne. Aa, tuangalia rakumanu wanu wakumasurongo wazeno gozinu, yeye nge mafikira tujuru. Rahaka tushindaya jitole ila fijo akabenda ya taruha hula, tutnuka katini izo. Nge hawa tiri jimani izo eka hende, nyezi nguwa mwonese, mwonelewa. Na somorisa, wope umura mwumahalani ya hule babi. Mwonelewa. Ngelelewa. Tiri jimani hende. Nere yo, nyezi nguwe de amwonese direkte iho, haukawa iho, na mbabami kama mjojoe hasiwa randi hawa ila tahara kinezitabu za jojiri ule masiwanika zija jojiri tena inga mpili jojiriwa ya fijo ya hemila zentabu ya kazo inaye zifanya tena wakati ya vire nere yu yende ya ono wala wananyati kama wa hiyo hawala wanwikao dejawa sa wamahamili yaoka yenam na yu haruma umahana niti ya mwacho kawema mbwa menyao mwacho kano wa sawa likeze na haruma mbwa njwa hii mbikaunga sarama chomba mingu tonto nyezi mbwa jengine ya semonsi watina tamu tonto nga rijuwa kaka ija kawono kaka nyari jibu zile ramambia mwishikuwa mbao abonere mwanwajuka uona inamna zenongonjiyo kaheda mwanelewa tonto nga rijuwa uka na haruma niti ya hatu maksusu haruma le sola nzuani Ngabo mizinga ya mroi kaongezunguli yao harma ile suwala nzuani. Njiwa na baonzi ya maraia ikawo kaiti harma uvilirizi na utunduzi wa hele jeishi. Esrikali wa hawa wazikuba aliyo kana nzuani. Ngabo mizinga izunguli yao ilo na baonzi ya maraia ikawo ngaonio malahoni hao. Kinyume yangazija na mali. Eba ngu aminyo kana henamna ruonao baonzi ya wanawanzuani ikawo wahisa wajito wafidia ngu wajito wote na wahadili. Yau kana partiri ya hemfumne, hene juu hundra kule na zali harma, ele siwala nzuani, uangazijanu wa mwalu wa sambe ukana, vala ulama na mgazijada ulo wa nzuani. Shau amini ya ukana, mkinishi haya liwa izo ikawande ya pata. Ebangu amini ukana ya insecurity, ilu harma le siwala nzuani, ekale ora iskule na zali asumani, hajiti ya. Wende babu hapanzi ya wanruika ongo kinyume nezi ya ikawangar juwa ya ukana, uwinji wahu wa nzuani. Uwinji wahu wa nzuani kwa tsidingo ni makone la zala sumani. Ngu aminya wakana, ele jeshi, hau, uwanruahe, wajoshila wakontrole situasyo, juu mkinishi hai kenzuani yeka, ito kandro kwa hamadi zose ndezi jiri. Haa, sinonu siru jojibwa, mwajile emizinganyo ya mba, ngeo mwanziani ngejenda ho, ito mbahatisha iho, mbahatisha iho, shaharu masi sirilo na wanadeze fami, hainambu ya kana mruiho ya ka,
militari na kabe waliho ha enule na kile havura mana na tenda kumu abo wangu wabakanda na tuto warondola juzi ni belu wambanga umatali haka imuni kikuwa sujua hizingara kama se hata mefirmacho ya wana waifanya wangu wabunzo wangu nizwa humo watahode watabuhe wanelewase na kudungo ya haine mdule na kile yae havuru mana nefami wanja zao Maneka hodo tunda, wala wanruika wakana barizaki ni mbari, waka wasepta njua kwa wendi wa siza honga zija, ala hakika. Emwe shio? Na mgarelewa, mgare shio, endelea. Shia mama hawa nduwa baki hula, wala watoto wabazo aju zingojo, mbe wabazo ahindini, abo yeka do kanafikire oka evanu, zinundu mgo zili umbe ujema. Sina iteno tindua na nazua nekao, waparabaru za informasyo chawadu wato nye warundula mwanelewa ndarelewa wa tilazembwezo wa tonton wabewayi wa tonton na wale wate problemu ikawo gate harumotwadi ya ila namna gono atari ilase apeli ukekawa na kuwa na amadao na wa ule namna zenongozi liyo na watu waze mwaza hao za chumilitari haina hawa jolire mawadi wajo wa wareseve watina u watina tabu tonton wakati jatu wajo kwa wana ziwane kawo Watore mwa haenda wa vurizi watu. Mtonto ranzilo sikuwa maudu. Ika uyone that limit. Maunzi ya wakumuru wenji waliyo bonti juu ya Faransa. Nwa leo harumaza ntimbali na bali. Ranzilo siku kone laza la suma le 19 mars. Kale beshilangulo jema. Yarenga yeezi. Nwa ujumofanya mandamano. Oli honda hao maudu do siku wa mwiso. Yowahe mandamano ya hao. Haura bemfumbili ya leo. Bemfumbili ya mwiso ya ufanye manifestasyo. Eka banu na usiku wa maudu kune laza la suma nikajajibu wala wanruwa no pari harumema bangu ya pari wajodu ngia emandamano haungwa joju sankasi wakubali wende toa kuhusu ni makune laza la suma ewa fikir namna je haukabe se mahawanusu ya mandamano ya dati wa swili enga amfikiro namna je nga mwendeo uzareni nga mzi yao haunga mkubali yao kana zenkodei mtuhan siri joji miwa miyazi mbajeleke ye madama na joka ujababia ujarela sarishane suhante kambwa genzi nam mbwe chiyo ngari shia watoto kam nyazi mbwa genzi izani zosi rido wambe ya riwambe yao ukaya mnyazi mbwa jeli ye madama na joka ujababia ba yotarela kesi piyari sarishane ribuwe haine namna joka uleke za mbu ya jomshida ya yeneze yeneze nsi hatu hila mwari to harumate nisongefi zoni zoronde yao eka ijazi to jiri akabanu singari wambao menyezi mbune ungiye namna saru sao eka ijanyi itonde waja nakambu ukatajani ukaja saru wa si rijo mimi tijua mbesi kirangu kaya hena joka hindari mamadamano cha mbuna ringe kurasano mswafu haini joja ingiwa ya kwa kati ya kwa kati Tonton ya wakati Tonton ya wakati ya wakati ya wakati ya riringema emata onehini mbona sobinge kuasa riringe jetelo ni kumsohafu eneba la radio soma de domini zwa motif cha jili za ramzi wakati yoka kwa mwema baya ni sino wana na maana ni unurilio nyezi mbwa rafati nyezi mbwa mtuwa ya waraka wakati yoka mnokubali tonton ya wakana yekodoise mtuhani mwachililia dingosi marejo malahoni ekabanu nemfumraru haubanu nemfumne nemfumtsanu uwaswili wa uhonde nemfumo nsija oka mjashilu fayambarongo kabajaju ambarongo emaranya kwa jamushiliani kwa jamdungani shamji hundru wanyitse wakati yoni hali kamnochulilia ngozi ya mwamba hiyo mashukuruma wakonelela zada sumani yeezi ya tanusi kwa jolemewa ya wasi sisi karna parole mewa mdo kana malakamba kasi wansi sisi no wanwari kubali karna parole mwamba kasi wansi kama nange wa ima nanda mikawa hea hansi wa hoa kumori helo rumadi chandu kungono zebetizi ya zifanya zila pia kimadarawu Mwanelewa, jeno weyazi fanya piyashi madarawu. Kino kangure mwetila nama liza ho, kwa kumwariye rao anu ya menza, chaarbiche na uonea. Mwanelewa, sikarno paro, shinarile karno paro lejeza. Mwakama chine majimu, juwe hansi wano wakumwari, wakumwari wajo kubali. Tontonga mbanzi ya wandru, mbanzi ya wandru wa mzara uo ni harmae, babufu mwamba o, mbanzi ya wandru ambao kana, iloka la koka ngabanzi ya wanru ambao kana ngamtoa zibizu da bomlio manga e wanru wao anujuanza uwa beshe message ndi ni tonton ili uwa onesa ukana banu
ala watu wazuka cha saza ililo shabanu udzima hojo za lulu mkinishi haike zila mdoa kuzo na tabiri izo nizo mdoa kwenda mwendo mdoa zerealize wanroa manda wawo kawa wawo komori nga mwambo kana nga mda hiyo ya haki ne maisha mazira lomo ntijuu harumansi hatu na banzi ya wanroa lo hunu watu wangu mtina ni buwa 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 ndo kwa madi zonto ujo ambi hangi wanroa ntijo ambi wakana waresi ndo kwa madi zonto kangwa onao kaya wajoka sisi wanurilo hunu sisi dati na defamiti ya kasaso jahunu pia cha wanumba uhula na umba wanao ila namna ikamwa la walo hula wajile haona ufanya ila namna ikamwa wajahidiwa haweka ulazimu wanwalo hunu washidewele uka wanwala wa wajisa wana da uhulane makapu kani za hindini wala wa ishi yao izo sisi rilo hunu riwandi yao akamwala wala wakati yao wa si preske mwalelewa nam ehe keja kama zimu wa adu wanga fikira cha mdu jomba na fikira mandiyo wanda wana wanu watu utahawa ilewa mwane lewa hakama na waha hamando wana ama aude fami hamu wanamokani bale mbali zinsi mwane na wake nisi leo hee genda uze msone rakensi mdu wanbali ya naba hino na wade jango wana uka walo hula watambi hao mwane lewa na mgane lewa toto na nade msangu watawali naze fakturizisi lito na mwenji. Hakamu kwa zati yuwa haina mwenzi, wanubwa nipo fakturi, matu ilumia. Tonton. Kita wende ize fakturi zonga juko libaje. Tonton, mwana dibana, mkalmani wahe daula ya haki, usikuwa jana, hahibu kama haba ya shaitwani wa magubani, hata mpakanda hapa sainu, kapati mrujwe mahalani ya liyo, ani baonzi ya wanruenji, arrestasyozi njizi fanyishiha, baonzi ya wanruenji, wamenase wa warisiziwa, harima yenti hati makatiano. Razino suka maudunga, baonzi ya mazamanaika o, ulawana anaufiti walao harima yezi, waisa watolo alisti ikau, kabla ya maudu minui, gama mazamana wa siasa walazimu wa gamatilwa ne gendarmeri ya toifa. Lunga madizo, pula hamadi yasa afanyilwa enye nyinga mfikiru na mnaje eka rani na minui mchu hama udu mwamba ukana wanuflanua gamatilwa ya hapo maudu kamchoda mapule mabaya wa harma suwa la mandilo haubanyu mtuali ya aksio za hanyu baanu za urinrita na ushangaza banyu yeyezi ya kuna ilaza la sumani ewa harma za nongozo huono kama na wala wala mdu wa makrizi njina tabu wanivoya mamadi waliwashimbeni wafanya za nongozila wala wafanya haurimrita ani haumbaka zino nongoza wanifanishi wawukangu wa mbebolo wa mbade za bahadu zila hie hautawahara watike mduki watisawuzi mwana lewa hauka huono kainu sirkali ilo eni hara cha ngeza haunzia za ushaka za wanu zila nongonota hazifanyi zitifanishie mwishiri nongonua kwa mimi zonjuwao mjuo kaya wa hazara bila mimi na mjezi mbukyo jailia Mama ni wakana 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 wak
bila shaka kajatola ni wandu rekati duwa ndu waloha rumaye yezi ya kolelela za lasumani hauka wandu waka usoni mwezi tendwa neshe tendwa shajiri haunu wakati u ye mafoto ya Dr. Jazam humzama ni waheseni juma onfariki wahe ranzido usiku wa jana nga zunguliao harima ye internet mafoto ikao waka uyarenga wa wande ma daile kombo polisi santifiki no wandu wakaribu neezi sawa ne video ikao ndi afanyili wa almarhum komanda Faisal ikao wa wandu waitoa waonesa waidifize eba nruku hamanda zila zafanyi lo hamanda zila juma umfu wa Dr. Jazaika hata mpaka daba sainu wanunga uharuma tuhma ya wakana mkinishiha ya wakana Dr. Jaza harwalwe jukumu ni banzi ya wanru banzi ya wanungambao kana ne sirkali banzi ya wanungambao ila she sirkali wamba wakana ila krizi lakin ezenongu wanruwa zona jana harumema picha ya kolen ya Dr. Jaza wakumori pia wa amini wahisa wakonkli ya wakana la Jaza kajafa hakrizi shamkinisha wakana harwalwe jukumu e serikali watoa za imaji zila usikuwa jana watoa imaji ya manda zila ili wakumorua one e zila zitonda hindini e ila udhamana hindi e babala yala marisiza serikali kwanza wafanyi ila sistemi hindi na mwenele arma zenungo zichiri yu huono kaa wandu wano yende nana eni honezo kaa onivo obamika upresko wanada mwenji watabeao na enzi nungyo ya peoswafi hauka itoa maiti zinji hadi kifanyo ukrimo hena mru hama hena mru ulandao meka hende mwatamba nguchao kangu na nyoshetwania ta wa yadadi hawa ifuwa fanya hizu fanya ta na mru ulawa wa mchari maproblemu nengwa nalewa mkono kwao doko hawa harma zeno kwezo na mna wazibe hao ya mbola ulewa he haka urongo zi wala urongo zono kaja kaisha woi marefu Dr. Jaza hauka haka arenge chaitwa shaya alaza hakuno anuala na sawala uonezo wa mfanya ya uparusha manata mwamba hanokoka hata hati ziroho izu yafanya izu ziroho jina shanda ila shanda ila daila ukana ani ye mafoto ikao yaka ulazimi karma sekre medikale hau ya karma ani wanruwa ya hundrao harma ulemengu wa interneti na hunu ndao hawa hundu wakayabu emirongo za hamada ila za imiliasyo hamada ila hukawa nungabo gabo sonti persona damu kabati kufanya andro pia sito fanya nai nandro certo wi Dr. Jazam guna mrehemu hakana uwa haka execute ze amri haka unikiwa juanro jina shahu nungabo ila ubina damu ya ukana mrika wa safariki ya badingwe dunia ya tula zenguo ya nadamu na hirini wakaufanya mafoto ilu ndu watunde mfu shahu kama foto hamada yao ya hundri yao kana yalawa nga zunguli yao harumai internet zila ndrogo hindini riwa no komanda Faisal wendo mdole jukumu ngi waka uja watowe ya video ila waonese ila nga sinifiyo hindini zabari hindini ya sirkali waka uhima hata wakati unu ngi watowe mapicha hamanda yala yote manana amyo kainu inu sirkali mnyo zungu yela ane au kaingei kaipara nuka wanuanu ikawo wana imane au wanu ikawo mbuku josu mutambe mesila musu afi kwa teju ndo fanya nungu hamada zila uka watawa fanya upeula wa u ikawla zimweke zefamiza wa wanwala wa wangu wa wanadungu hamada zila tinjema na dekwana damu pia wajoka ulope uwavira kuswana na sirikali kabasi hata manadamu ya joa wamba mundu wakabavuna hauka kuwore na mna zenongozaji pia mbo nelewa nge babu yode mana sisi rilongo uka inu sirikali inu kinabe singa jomba inde sira unayabili bada sira una tujimu ejifti tujimda hubi abo inde ya mbunga zetobie zahe na mnafanyao waka olio kaya stafiru ulopewika ulio fanya na ila namna wanuamuka ushia shangu chorbi hazi nisha mduma zila yone mana kwasi wa saa angara unoka mkini kano mjini jezaya sabati paka rema na bo kardiaka usaha izo za mjiria haukange wanazi wana gabo kongu ajiri wawo gabo kongu kwa sujiri wawo haukange na fami saa holi mende zenoge namna ziliyo haa nyezi mbubu jo na msisa mwotea waraka eka nyezi mbubu arendi wanelewa maraba menji ntonto wakubali wajibu wa mparo wahi Facebook FM ika wawo rikana utajifu wawo ilu jo uwenese nrongo zinji haruma wakati mwinji haruma ya makati ya mwisu yanu ntoto risa rwasu ila haruma ula wakati ika ondora karaniki wawe na kama ngomiraro shake osha Facebook FM wakawarnika rike ndasina we
Wojo juba kisharmaye anteni iliye kabo maskala manu rajina jari huzise utikupe telefoni shauribe nafasi renge maranyo anu rajina ikangwa parao ili waone seze fikra za hao wojo juba jibubanzi ya maskala manyasi uripara salamu alaikum alaikum salamu wana mabaduri na barzamasi ungaradiso ila sina ndo vikwezi ando hadisi wena sayidi hunwaje nga mjori samihe okana usikuwa leo inu rumambia na okana walakar janika tonto wakati mwenji shaka ya envite harima ompangu wa leo inu hinde manaika o rirenge wakati mwenji ilirni ke tonto ya jamwe harima asuala hamanda ilo hinde manaika bada tonto hasa hajamwe harima zweka wako fikiri bila shaka mkinisha jibu bounzi za masuala za maranya ikangi o mutajifu rimnika ni umrongo mayanyasi sayidi ngo jamwe namna je harima Ranzino siku wa maudu, eka mkirishiha, ezi tso ujiri kazi jajiri. Maraba menji, manama badurdini, ze loko upini wawe sikiru siku wa maudu, eka kondoneli hazede, au kaja zede. Sha upande mahangu, ama zoni, jehe mesaji hao, kimilipu wa hoa komori, wakunga hoa, mahangu, nanuwa tukunga katuja hao. Zenya siambili hizo, kamsikiri hama, kibidu hena sima dasika ungu wa niwe daula ya haki nana wazima wa hee ya hatu hili zikaye picha zikaye msumo wajuhu jamaudu wa sijua rifanyazi hizi husuo wa mjitamko wa koloneli ukanguhuse yezi hamo wananyasi wa hee shesi wa natuani ukatwe hazi hizi kumina johamba wasia ukaya wananyasi kawangwa wanawe wanao sultere waluha mwese haki ya kumori kitu haza ekazi jezabira haruwa ya huwalika wadu huyabira mawusemi hiri wa kilaze ze magayamu ziani no warenge ze hazari za hawe manale jeshi nga kijipangawe hili maje wakulewa na da no avenge kitu haza ni hete wasi ya uwa uyo kaheni joka za ya baipare ya siba ya masihu emanaga majola wa paturi ye masihu ilita wanada mikao ndo wajoka hufanya zanongo hivu ijo kenisha ima ye zepare ijo ka au lazi balwa wa siku hikangu wala waharbo ya siku hili wanwa hifadhi wajoka hantoro ulawe watuwa wabili unetahoni vezengi mtekeleze na hane jaka ya sipepaseze takika naam ya bo mjaza mba hesa shahuru wa ika samba ukanga wajula wa maje ishi wafanye paturi hiwa izonga rijuwa wafia mhuu na kahazaniwa hizi zowa mikao wa hizi zowa wano wajugunga upa izonga rijuwa izonga rijuwa ya kanale jeshi marhe mjaza ya masihu yanu ika wo goya ulawa au goya hafa wo wandao harengwe mafoto yayo sijowa mba hena mkomori ujopase mafoto yayo hamada wana yafari se masihu yanu ya njie harumaze konti za Facebook ya ziheye le zina la Azali ya Sumani tena konti ya Azali ya Sumani ye mafoto ayo ya beshewa jazangu jomuyenza vanuna mfumu Azali kutemdunga marababe ya wabili na kanzani wehe tena mkomori wanonemba na inu ya jopase mafoto ya jaza ya wana yafari sabani masihu na ende harume Facebook ye mesanjeri ya zihe Azali ya Sumani ye mafoto yayo ze konti za Azali ya Sumani nga duhe ya pia ya mtransfere mafoto ya jaza yayo jazangu chumienza na Azali kuchumunga manuna muda mshashi ngari juwa kana manyasi harmuwa siwa watuwa wakomoru nga uhashiri wakana izu ambao zinu ngari juwa kana zihisa zishanshi haya wakana ili jeshi ngilo nziani ranzine masihu ya leo huja ye masihu ya maudu nane masihu ya juka huja ili jeshi wasawa nikuwa za instruksyon wanikuwa instruksyon tenate instruksyon za warestasyon sha instruksyon ya wakana ya patana dina ya bule o indi mana ranzoni shahidizize wakana eba banu uwanruika wapa uwanzuwa nduwa fanyefasi daone leje ishi wajihudumu wakabese leje ishi la hatu wazo ya ukana wawe hamzinga wareme mruhafu wareme abwe shahida ya safari inu weka kadahada wana nakadahada kwa nahenda mwendu wa kawahara katapora ishi yama na jishi na wajihudumu mese batutini na wajihudumu na kwa jajihudumu kebidoni rende zehazari za hatu emanagari wanungu anabu kaa wuka tutahari la semana dani iyo kena ujo ukiri hawa wangazijamba ukana msahungu wanaka uono iyo kena ujo ukiri awula wano walo palestini ngaru wanao wano kunduki na nabwe wano kunduki na fleshi zabarebe mile wawa kumori kanga ranzoru wanembani hamada yote kushina shawo ujo ujo anda mwendo bau wabeha roketi wabeha mzinga vanule wangazijamba ukana msahungu wanaka uono geba nungu anzuwe njizi shawo tremane nyoshi Suna kabo uwo zero. Ye kandara kori nyo njizi wa sinenye. Sibanu hena mzima harumasi.
marabamenji manyasi ingarenga manyasi mraji na tsui hoka wakati ngodao na injeza wakati wa usawo biri manyasi usawo ripara salamu alaikum alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh na mga sida sina ndo vikozi kasinda nina papa chenko hunu hunu pari papa chenko randida hivyo pari ingarijoka na imakati ya mwiso ya nushenda sakati ule na kume manasa timezi nge video ya zalo usikuwa maudu rekangu zola na muo rekangu zola mfu shange bidio mzadze ngeni ngohi shekoza shimlemeza nge bidio manaya zai hunu ya sirkal waisa wava ya imabavu yonti pia eze nzia mbali na mbali ele jeshi la toifa li niko waze instruksu za razimu ya ukana eujopata na dina opando wa hongono na mnaje opando wa hangu mwanama Badrudini nge lazimu wanuake makini haukayai mwana nyansi hamba maudu ndo randisao kisha maudu tindori timiziwa haukainu mbana yohanzo renga usiku yohanzo renga mfumo yohanzo renga lera yohanzo renga mwezi yohanzo balia wenji yohanzo balia hata yohanzo balia owa itza hao wala hafonge wangu mimi upando wa hangu ihanda ninge lazimore liwukaya maudu usiku waidi ima mungu wa uko platini haukaya rikana ngatina maopoza weji walo harumensi nika o wozi tswa harume mabafu ya hao wuma litori politiki harumayensi wawangu waka ulazimike wakatiro umu umu wa ukomori hautende ya mabafu ya hao wangu waka wazi shayo lijeri rimona o yemzi mabdaru abdu hasan uwande mbune mwisha uha hezadechi abongi hizo vitzaho rambe lukae mbana wagu wajoni wana shawa kemakine wagwati onokibiri maudu wamba aheba lawagu washindwa awipa lalia haukaya embanangio na hitwa izima bishori shijuwao abongewe ngari sisi ngari wanikoko fiyante wananyati waloko mod na uombe ya ushinzi na amani ya ushinda watimizemba na inu hamyezi mgu kuwa nikoshinzi watimizemba na inu shari tiji liti wadekuwaje wala liti wanikendina uka rishiyale ile yozamana wale yeparodi harumayo oshababi harungu ukaya owa wansi pia maopoza walobo sijuva wala hadai sijuwa kwa ni kasijuwa na baruko ikala dini kede ungwa wajiruma siwani haukama ugunde hili na ungwa uhunu Wokojekaza papachinku arumaye katrovempu sawari papachinku papachinku yabobe se harongo haraka shawo kwa jamba ukana maudu mfumraru dojikosa komori wamba a partir ya maudu le 23 e ka konelela za lasuma ni kajajibu e college electoral yabodabo wojo lazimu wala umula e ka kwa jaone harmaze action shakwa jamba ukana maudu dojoka nda komori Sikara mwe conference de presse tuzi sama swara abube sema nyasi hailo wanai uombe ukana ngwa lindao a partir ya maudu doa jo mene za action za hao ma a partir ya maudu shabalunga li wanona yesi wao kwa wao duo mzia bahari wao duo mzia tere afungia bo titirika hambo ka holiwe maudu ndo lilindia ya note au ya tore abori ka ambale wongo wa rwosi juyu wakamwelewa abo mwelewa na isha hena mdungene na mnafikirio wo wamba ukana ekaodo anzende komori kabli ya maudu hau kabli ya hemfumne haina za jujojiri mwansi juu awo jomba wati ya rabsha na msajaja sha partiri ya hemfumne ya wakati yu haina wajoko ufanya mbofanyao kihaki maraba menji papa chenkonga renga mwanyasi mraji natoi mwanyasi ulipara salamu alaikum alaikum salamu rahmatullahi wabarakatuh na mbeleza masi unga sida sinando because haa garadi suda sinando because Nam? Allo? Ngaradi soda sinando because? Mwende mnyahoni mangavu. Na mwanya mangavu, leokus mangavu, labda uri, mauri mtu ajelea, anu wakati lazima nukamba uzidi, nguvu mangavu mangavu zaidi. Mwanya mangavu, meso dosu kwa mwisu. Na uvira wangu. Nam? Nisona mjema zangu asami, nukwasa seri, ajaasi ya.
mana samahani mwambie tungu na mkali ya bingongo urudi halo wa mzee wangu baba rongo aha be ule ka invite ule ka invite manyamanga vo si vola des dakanza nous auto mana mzee akavale ule vola ule ka invite de mana vola kati mwingi be una 5 minutes za naam endelea do kamba asani ashahasira wanne haki yae mana wananyansi wa watu wa siasa wani ni waridinga para wasilivani arwe tongozi mazwa mana siasa leo wai moja ka alafe dernier minute warbu zishie yo se pabo mana vale watutaha wale ngugu za tumengoni wasaba milie mengoni za maraya wa usirongo amba wambudisha ni namna jeje manava ndasawa katika washa wao wana wakavani tisive ya babo tisive na asana flagu wa direkti na jau wayaja hasira mana kwa wantu wedi watirahi arwe muji wa moroni esie babatu parwani na razida razida kaka lazimwana andahi mpara kiki arwe gari ya kapitata ya hadisi na hii no manyamangavu narisingari makomplikasyon wasirivolo wa miyadi narilishi kararongo amba watirahi vavo kutojua renga ntono rizu warongoa vanu kabli ya wakana razida na azali aina na kiki wana divergence politique bo wana wamuji moja wa kartie moja wa dago moja vavo tujua kane zao wasi rivolo miadi amba meso de dernier limite vavo apartiria meso dur tujua ntuor wamete amba watrahi au katrahi beka tujua amba leo tava na wawo sadisi wamiti mtu wa azali na mkinishamba umanahe mkinishamba we manzano wangu wamiti mtu wa aha be mkinishamba Muhammad we manzano wangu wamiti mtu wa jau be mkinishamba vavu leoneka mtu wa disi na mtu yo keti justifi amba vale nisuambi amba kabastam nam leo le 23 meso leo le 22 meso le 23 meso le 23 a minui kamizunga venze kilanko ngorto juwa ngorto juwa kakulanko naka uo wa venza wa hiba wantu wahi watu ya kotoni wa mnaja utam tanzani mazata hundu kamwe mso hiba wangu wantu mwaka maraba mwanya mangafu vavu orsufulishia harusuferishia harumazi ntongo ikambade uduwazi nongwa vavu wakati watu hibo watu wantu wasirisi hiba na jau maraba mwanya mangafu nata wami tazangu kamwe vani njua ni vani mazatu wasili taba anu maraba maraba mwanya mangafu kakula ntongo de imeso uku kakula ntongo de mardi mwezi mkatoro salimisha ka mwezi mkabenzi wangarza tukufu wa Facebook FM isamisha wakana emana haisa hareshe hitu wabonze mkinisha wakana zenyile gazone hao shara ha kajatu wa shahitu waka ekasa hatu wa shahitu wa ya bu mkinisha hema fuzi ya relehe emana ya je shara kartu juwa almuradhe matuabibu mkwamba wakana hata mpaka daba sainu ngudiso shakar tu juwa basa wanadamu manyasu ripara salamu alaikum Aleikum salam manama Badruddin. Manama ya Kadhafi. Zestriksyo pia zidone wa belu wa rengezo manazahe. Kone leleza la suma na kazesho ndemanyo. Jaboko metro sedelarifu. Barwani. Munyibara kasetu alihi. Abdala Abdu Hassani. Nana enem ya nzuani. Wanyamiza. Emagungunobo nzi. Ya 17 fevriye ya mwali. Bangwa jihudumuo. Hunu Colonel Mahmoud Fakhreddine Mradabi. Nge harima nzi ya ulaya. Ili huja ya njeze ula upiti. Wahe zedoma na ikawande ya fanywazo. Manama Kadhafi, wajiamu wa namnaji? Mimi, amina matani, ndili na kananzi rongo ya huu kwezi manama Badro. Endelea manama Kadhafi. Ya mando, tikahanza ama deli mze azamba hamu gedidiyo uwajuka uwaloko mori. Hau wanu wa inu wanu wa jipanie. Ye maana huku wanu kufanya mzaha. Gedidi wanu wa jipanie za msinadi wanu wa tiri ndi ukana ngarendao kwa wajuru uha. Imana mu amade ni jeshi wa rumilo hao wa watu majini hamadasi namna ukane kamzi makati na bunduki mana mabadru kabati ya jesubuti ya ime tafamsansi lele mananya ya wane ya hule o ngedidiyo ni jipani sharki doa mangar linda o bango wajuru oha ngedidiyo abo na mnaijibwe halafuna mada ya zili na kazani tekelezi ya umayone sabo dutayone sawamusa totole spalala ya jazaa yu ina mesajiku wanayansi walorumwe daula
wali foto shakwa tujiwa nezirindi hao waka ulerea paske mafoto yala nezimogoza fesu alizila pia wala uwaluvala ungo ya mshu kwa tujiwa nezirindi hala kuzila waka uoneza ukana kweli yeda ula duwa fanya zimogozila duwa uwa jaza duwa fanya zila sha wazitoa hao ile populasyo wahine esaila wajoo umbise populasyo wala ila waka urena mesaj ukana baro wa mangalize mogozinu Bavanga tijiro hawe daule katsuzi tsaa shanga randao Mdube ramzi ngese lare mumbise Namna ukana jazo mulo wae Akaza ye ya rohe Mahoo wano kane kendo roha Na wate kredi nji nare mumwe Wano Emanamu isha wana mbadru Ye shoferi wae ze zeno waya habeza jaza Nizo za mwana Jaza uri hawa zi ima foto Harane neto la Walam kinsha Walam kinsha ukana Wabezebeze wa mswali obonsi Wabezombe mwali ende ya hati Walam kinsha ukana wakana Walu na zeno gozila Shangwa zitoa uwa onese ukabanu Kudalikana isirikali Doa uwa jaza Halafuwa ranzawo nye populasyo mdube upareni Isaila remundi sen Yahori yyo tikazana sokana Wanangasi ikangu wadeside wadubo upareni Sha Allah wa na mnajibwe Daibu mwana mabadu mojo hamba tiwambia Nga umajeishi Mimi nuhambia o Wawa munaenshimi na o Mbawa munaambiyo Tienshimi na o harumama Ranzawo katemanda ya zali Jaya kili lijutia Nga umajeishi waluta yari wadubo reponde Yekodo inu, ikayo wando wa sawadubo pare Manama Kadhafi Kini ya nuhambi yao, yuwa muunikomi hadi Na umajishu wa juu reponde za msina hadi Manama Kadhafi Kana mesaji na kazani vee ya manama baturuba na mimile Yendele, yendele Tikadana mbi wako morusha ndo wabazija Nga munao zendo goza jirisha iswa shanzuani Nga munao sambi za mjiria Maudu, maudu, maudu Itijaza li harema Nga makuwa mzuano wa peu Ya mga mazwe wa kumori wa uswa ndo wangazija wa zingarea disiyoto Azalima uga tija wa hilo Baga mwune liya lengashi so shanzuwa ni shirenda mamba iti tuna maa Mja nyo wangazija mjua mambo wazwani wa wafanya wakutuzi Mananga ni mambiriko wazwani wa wawo Majeshi walubala wajo misha seazali Yungabanga mamilioni Manama Kadhafi, Manama Kadhafi uzamba androya abu Harumale suwa lanzuwani Ngabo armu zizunguli yao uswa mwema raia ikawo Kazitsa armutu ndi wahe le jeshi wa serikali wa wazikubali okana ngabo armu zili harma ele solanzuani ngabo banzi wanaanzuani tena watu ushuhudai kaundo wa utia uwo ya okana mkinishia e kama udu anzali kajaste eza lazimu haina zjo ranzali harma le solanzuani uangazi jati jambe okana ulama na mungazi jati ya ulawa na amini okana uwo president Komori ndi ya ulawa jamada dala wa ya ulawa jali swali hi wa ya ulawa ngo amini okana makatemu suyanu Rais Colonel Lazara Sumani ujodo subuti ndai tebeleke ya nzuani je namna account yako fanya mama arma maharala ni huja hiyo mama mambo mwana mabadru ikama ubibili azali harari sharia bainga mwambio azali na lauzende nzuani ujone tujire nzuani pas kama ndizo hazonesa sambi wala rais mkomori wanzuani mwono kwa ture kilame wa daza awazali ya mturuturio maudu azali shasewa uangazija Nchiheye mdolize bobobo anyu Mono Marabami juma na Kazi na kanzani yambe kano wanzuani waduri ya jife Enamu wakate ya kia hawe uja Marabami juma nyasi Kadhafi Garmika wa mnyasi mrajina umrongo Hwaka nungo wenji kabisa haina mru Ngonzo ya renge umrongo Ilia jamuwe harumasu ala hamanda lini waka Angaliza tuku fuhai Facebook FM Mga mjua wakana mwisa mandiso ona ya wakana Isa yandiso angala harumaye Ntia hatu wakana Eze disposisyo pia haina wanru Haina wanru mwa tungo jihudumu ili ulinda wanyanyao. Haina wanru kwa jihudumu ili walinde wanyanyao. Haina wanru mwa tungo hamba ukana ndao. Haina wanru mwa tungo hamba ukana wondu alu haruma haki. Haina wanru mwa tungo hamba ukana wondu alu haruma sharia. Shahata mpakanda basa ya nurumambia na ukana. Emana hasa hadisuone ha ezenyile ya ukana mzaze. Wama doktori pia wahimi walindao ye manaya rohe. Shahata mpakanda basa inu. Ngudi soshara hanku watujo kana gujoja na muo, haungu joja, gujoja heli mnyezi mga joka hanza. Garomba mgue manaje na muo. Manyasu ripara, salamu alaikum. Waalaikum salamu wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuhu. Na mberza masivu. Salamu alhamdulillah. Ngara hadisuli ya sinando rikwezi. Na madisu nina haji muhamedi pari rikwezi. Haji muhamedi ranzida humu pari. Sirikali warenda ze disposisyo za lazimu wa hadharisha. Haina mdu joka hanza. Yende kinyume ne amani ya hensi yika ondo wa itia. Ya juwe namna ikawo ndo ya joka wa Swedish ya joka ufanya hauke serikali kwa na ufanya mbamza hata itoka yonzi
Esrikali wamba ukana wanika le jeshi za instruksyo za lazimu. Hamande na mneka ujozi toa ya ukana yapatana dina. Na huni ya opozisiwa wavaya hambanzi mbili wamba ukana ngejo fesa nkule, ngejo sakrifie, shayo jo parangu jo henda. Shange bidio konele la zarasumani. Ekaba na maudu kajajibu ngebidio yale nkunu. Opande wa hangonu na mnaje. Hadisi yonde tisao kuse si paropa la haruma mpango wa kususa barizinu tamba unu pepo. Ndelea. Tamba ukanaba no uwandu wa suteneyo ya opozisyon hauwandu wandao wa zalinge ilegani. Mm-hmm. Owalandu wandombi wa zasakafuni. Ndelea, ndelea. Donk usikuwa wamo bendabu kuhumusha. Nam. Mm-hmm. Donc on doit n'engager wakamba ko edir jo karambi okawazi lo aéroport le wasi mm-hmm. Wajum ju kama udu azinengo mahao. Mhm. Shawango waba kishahunu ngwa ekamro ala kuangalia ro mazero zo sosweni mru hapatange abungu so babuha. Mhm. Na bano loko mori warangu kagawa harangwa gora. Mhm. Wango nengi wakamba ko edir jo karambi okawasi ngazija awasinzua mm-hmm. Ni ngwa wanona zali. Mhm. Shakwa na ujioba kesha hunu wakazenyu ngu faranta wapie shahula shilomo roni. Shabala huu wamba ukana emiadia hao, emiadia hao de le 23. Ekanza hika ja respecte le 23. Ya honda abu wajoka andiseza kisuzao. Kwa jamba ukana kwa joka anda komoro le 23. Wamba ukana anzalingi abu juzka le 23. Ekaka ja konvoke koleje elektoral. Ya abu kati kisharia. Wewe bo Badruddin ngu amini hamande herini amini yoko wangu wa heo opozisyon waka ujio kaza ali. Kana upareko elektorali paskia zalizo ya aminiyo ngu aminiyo. Kayange harumayezi hata mpaka 2024 ya jare sevoti. Jabo ya ukaba ya opozisyon. Jabo ini mbu ya katabirini ya ukaka ulinde. Vapara jabo ya ukaba. Jabo ya ukaba. Jabo ya ukaba ya opozisyon. Kumbu ya rejilazimu ya kambujo ka urengambu ya rengambu. Mm-hmm. Shayae shariyaka shituru kusuba para koleji elektorali. Jabo ya ukaba ongu amba ukana zalinge ya wata 2020. Ani yawe hena mru nguvuro. Ya bonga rilinda o le 23 rijeru one ya kan hakindi obi ekonele la zala sumani wendele yo juska 2024 ende sirkali ya ukana nguzi yo 2020 ya bo izo puambibi hena mrika o nguto shindana banu eka simba mbili ngazua nao o msiruni eshkoko zande mkunu ya bo izo ndrongo za mtsulu haondrongo za jirafu haondrongo za ani umru kanji ya mruka bojua duanga lia. Wakwali ya sitasyo waya mba yueka simba mbilinga zuanawe kwa ukozande mkunu shabanu kapatu wana simba mbili. Ayo opozisyon na sirkali kwa zuanawe zo simba mbili. Wanungu mru mme utora zali ya luna yezi ya halali na wangu walo ma wabandapari yo opozisyon na sirkali simba mbili zuanawe. No no wanunga bu opozisyon walo komori wanunga bu walo parisha nga bu walo komori kwa mba bau. Wala komori nga bu opozisyon yewe ya nkiria hunde ukuga wakanga bu opozisyon. Ziwa wakangu ambao, wafungwao, wangwazi wao, engeanza lika waria, engeanza lika chaka waria, hajolu wafunga, hajuataha wafunge. Yabu yu opozisyon. Kwa nambri ya paro, wale opozisyon ambao yu komore ni wakati wanzo wa rongo, wangwaparao bini mshangama we rongo, wangwaparao ni... Hey, wakungwa tuenda. Wangwaparao ni... wakungwa aminio. Wakungwa aminio. Wakungwa serengezo kwa wazilo watifanya mandamano. Tiro kwa mungwa hadia uwa komore. Wao wazi. Wangwaparao zinkaluwa lesefezera zida ziba guwaniago shaya ya voda kwa kubaliwa ya voda kwa kubaliwa rongowe ya voda kwa wazilo wa tense kwa tuhenda ya voda kwa jojo rongowa sha ebe nungenza lika tuwaria enza li zabari hindi ni ya tubulia opozisyon ika kwelingu ambo opozisyon kwa tina wanru zabaratu wabulia wafanya mandamano hawa para wanru haramabunjilio ili anzalia jabe misaka kweli wanuanru alona wanuanru atuna wanru shaya wabalivia wambe kwa tina rusa ya upara wanru na abunga ronaze manifestasyo za sirkali. Yo kana esikani kwa jipermeteo waparo ndo hao. Waka ukombo wa Yemali, waka ukombo wa Sudan, waka ukombo wa Egypt kwa jani kwa autorizasyon wafanya mandamano wakana. Yabo ngarindao ya mfumbari ya maudu. Riti hadalani. Yabo. Kuna uparo ni kiwa autorizasyon usutene kwa zilo noblo, unu hamangi yo noblo. Yabo ngarindao. Hinde mana. Mfumbari ya maudu kapati na haki. Hinde mana mbao kana ngarindao ya mfumbari ya maudu honda ya mfumne. Kwa katio kwa jajibu. Kwa jajito pareni ngwa katio jerulo riwalaumu ama nene mekao warambia maraba menji manyasi ngarengao manyasi mraji natsoi iliva heya jiamwe manyasi ripara salamu alaikum alaikum salam na mbarazama si mga sida sina dobi kwezi
Atman ya haya Paris, zingareli nyi utikupe, ngarengao nimero tenu ya la maure, zingareli nyi utikupe, zingareli. Oui. Mwanya suripara razida iho mayoti, salamu alaikum. Alu. Kum salamu utikufu. Nambar zamasi, ngaradi suri asana doi kwezi. Swadi fina Shahir Muhammadi kwezi. Nam Shahir Muhammadi nyanguda iho mayoti, u privilege rengeli nyi, mana wanyantumlio mayoti oho, msishu wantu mwenye girada na wasi lo hunu. Ratu venza, uriva yao fikra vino wakati kwa mba meso wakomori pia wasilinra. Amba naika meso, ukuwa meso oviri, vavo itso jiri, belazmani, itoka. Wao usifikiri jeje, na hunu sirikali warenga dispozisyo za lazmani pia, mamilteri watula mwenze, mavarea balwa, mamilteri wavula dispozisyo, amba atofanya ubishi, ajijue. Wao usirongo watinarama ntumarudezu. Marhaba Badrudina, ya handa msikra mba, mtunswamini mana mtunjua mkia na msulagua. Endelea, bersujua mba wakati ulemevu. Ndiyo, msujua mba ukuendre, tisina inafasi ya ushina lakwe hau mangavu na wantu wa mesu sikira mba. Risi uvulishia, wantu wa suvulishia, mangavu. Tumehanda, natobe nza wanadamu orishu wa babu, wantu hivyo wago tivulishia kia, rafa taikia. Yuka msto warabzi wa suya, ya wenye seza wanamajeshi hazo ziliamba liza hijiri harwa ika ya jeshi. Mana taki ya tawantu watekeleza tongo morgezu. Vwamana wa jeshi ili ambane karsu juwa. Allahu ala mwezi mula juwao, bei jeshi isu yenye seza mba mwana wa jeshi uo atala. Yani atala izi hazi zahe kama waenda. Allah alam zabaki Mungu la juwao. Ni baada ya hizo za hijiri. Mwana wa pejeni. Wende haurenga izifamiza hepia rangu walionga zija, rangu walionzuani, izifamiza hepia zigamatewa zaharu eziprizo. Wapo ratobe nza tongo mordi iyo. Rambie wana majeshi kemiso moju lao. Amba khalu hurabu ziyo sharia. Iyo sharia itongo mordi iyo. Wa mtu alishehazia hii. Neka asijibu anehazia hii. Neka aja atukiwa anehazia hii. Ailishi. Ihazi. Halu huwa sharia ya ukambane. Izifamiza hezende za gama tewa. Zago iyo suanye sabi. Majishu wali ugavu. Amba wawu wa anotaji. Wa anotaji. Mana lazimu tongo murdi iyo wayangalie. Baada wa sirio maranya. Rarengwa otaji. Ni wawaja waharwa otaji. Mana meso mtuato njua ahibu kasoni wana uhamuadi au habuahano kasoni wana izifamiza hezendo za rengwa wa shao. Zali mamilteri, zali mamilteri wana sharia shao amba mtuka jiujeli zaihaziai tu halni mtu jua tajeli mtuwa stahalawe bivu asharia shama mamilteri harma inchini ya mamilteri mtu jua rengwa vale endra metuansebu hili afanyilo ntuko zahe antapara wakati vwa ajeleziwa au sufira amba wakati unu wasona amba unsu wakata amba mtu ajelezi hazi manawa sendra harumalini kwa amba hati ma reservist ata walowavelo haretreti sirikalu ujoka na bezwe na wawo sona amba hende imana amba sojai kira amba unsu lo wakata amba mtu ajelezi hazi Badrudin kawasi sharia yonsi harwa dunia yode imana tekele zomba ini yezi ya mafujari kabu sharia iyo iru usu ambane mekawo militeri aswaha tungo yon tito kawo meka wasi yi sharia yoye usu ambe zifamiza hepia zende za gama tiwa zende za tula prizo yon nadie ili wakomori le usirongo wa mamilteri le usigudala amba komori tajeli vwa mtu azungulo hana wakapara hana mtu tajeli mtu ahiba au mtu afanyantrongo neka kapara hana mamilteri ujo ujiru usu makama watu ujo ujiru usu amba wenduwa rengo wa jamazahe Ruono, wantu wengi kwa mba wakozungula na kwa parahana, lewa jamazao ndo warengwa. Vavu leo, uwa militeri usikira mba, leo nde sharia kasharu milwa, au ini ntongo za nyangwa hale kwa mba, nsi yatu ujo jiper metafanto mardozu. Badrudin, zitwabia za peo zizo, za ujasusi zizo, zizo zisha de harwa isirikali ya azalini. Na, mendelea. Wasiri yeshi babu, rangu asuma hii, na utara leo, hali ribu hankli harwa insi iyo, ufujari unu, kawaka kabisa, mordi harwa isirikali ya azalini. Na.
azala sumani na kubali hiyo sharia ya serikali azalia sha maana stobia mbizo karakozkia ristara tabu hata wantu wa ulao kwa wantu waliwandani wasidhulu mwana watiti walio na mahamili miraru wasifa zoto abia nziro zili amba katina mpaka wawali amba wasibi wasihiba na stongo zopia wasijilu wana memu wachala tabia zoka suhijiri iyo wasifanya hasibabu wana izi sababu zao ni wasi kasurantre ladan unele wakasungi ya mungabu ni salmordunia tara mbili na militeri wa mungabu uwa judi amba wanyuma harwa otaji baada mtolo mjemuza nge otaji ni wanyuma harwa otaji baada ya babu riaminishe badurdini ya ukamba babu wenda tawawuna chongomorde zizo babu majeshi wengi babu wawamuja na wasi mana hiyo tasawaru ukamba ne asone tuabiyangi zihichiriwo astolo enda afanye violansi ajao ni roho ya hebuzu maraba mingi manyasi varhira wana wangina waliurumio mwezi mungu wawengi na wengi ama iskongozizo idini lahi lkabim watosha harwe libavu la maranya risi mtume ni mwezi mungu maraba mingi idini lahi lkabim iyo de yangu ni enyesi zao deo wame chindi na enyesi zamba maraba mingi manyasi waripara waonesaye fikra yaho haruma fikra manizo wakati usawiri ni mana korokoni kama nyasi mrajina omrongo manyasi ripara salamu alaykum wa alaykum salaam wa barakatuh na mbara zamasi mwaradzo sana ndio bikozi njema ni para sayidi kwezi na manyasi sayidi uishaze fikra zilio banu wakati usa waswili shenda katule na kume haina wandu warenge ze zomana ikao de za walazimu ranze serikali huja opposition mkinishia shaizo zilio na uthibitif winji ya serikali wasarengeze disposition ikao de za lazimu haukanaba zengozinu kwa jazire nga haubishi mwamba ukana nguwa hima wadafi yeezi kaundu alonio. E opposition maudu dosi kwa mwisi wakazi za wakomori. Opando wa hongo fikirina mnaje? Meme arisela yangu linonu vishohenga manajeshi kwa kawo juno armapehewa. Na. Kwa umavu wa hisi ya sa mzaji arwe komori. Wa tribi ya msajaja. Wa jifafi usawa ni sura ya kijeshi ya madawla. Ya kinti ya madiyo bon adikwa tina asset information wana kabili mwana badazino wana mwana badazino wana mwana badazino wana zone amina enemy donc kusiti ma enemy wahao nga mwombo heni mwaka wange na udamana nge na ji nge na rufsa na joni kwa February ya fanyarongo na fahamu wana jeshi tido kwa isa bunduki ya fanyarafa leo kutaku shadu mstahamili yu doone masulaha ya hei yenti ndarzoka ye le jeshi la hatu yode meseji hangu kwema para hena mana jeshi bokao ni harma behewa watanganyiwa baba nunga so vinti yenu vina harmano ye karna ya shirino meja baba nunga zalike lolo ya seria ya si haruma ati nungo za bunduki droni chojo ufanya sistemu wa ze piste de aterrissage na dekulashi ya nunga zoka tukaswe hito shahid nde masulah ya huu ya hee yeti ya hatu nupara usalama na amani wananyasi bokango na amani na salama nezibuduki waloni zo hizo zibuduki zo minya usalama hauru wa hizo wananyawu no ubiridi ya usawa ya mananyasi bokango kampanya bokango kumukasumishi ya hazamba hawaniko amini kutasikia hapa informasyo ya tujeshi kujua namna tujeshi kukodu waloni usalama ni amani hayenzi na huonwe namna ni jeshi lafanya umisadile wafanya na jirekebishi waulesiwa ya hau wajoka wa komori wana haki wedaiyo eka kwa tuyebewa na wede wakaya vano sigisi kastudio arba mshahara vano rike mwara isi basi chai maraia wapo zao na wafanyi namna wakao mali juzi mtu wafereshea bahe na jeshi wakao lifaja kudeta la jeshi lo forme wangu mitanga leo elojisieli ya hele jeshi la kumori patina ase d'informasyon wa wande harmano wa madazimu paske wano jeshi wano wama jeshi ma polisi wa hatu wala zimba zimba zifuba wano jeshi honu lumchelezu, lumrema ustabiria, lumstahamili weshile ya raraya ya mahoza ya hai. Chatulu kamunu hambulende ya renge mungu gendene. Gwanzuambe ukana, un militaire sans formation, c'est un assassin qui monte en puissance. Gwanzu urejeiva la wahe, ye militeri, wahe nti ya kawanesana mna yo ukana, un militaire sans formation, ou c'est un criminel en puissance? Comment je njele wano wana ma... Gwanzurambia ukana... Un militaire sans formation, ou c'est un criminel qui monte en puissance, ils ont dit, il y a un jeshi qui a une formation, il y a un jeshi qui a commis une erreur,
Yani wanzo wani Kenya suya haungu wanzo wa mbengi. Uwiwi ya wakawa watende yale jeish la hatu. Kwa tina sura wakawa, kwa tina sura wakawa wangwa wangwa ma incompetent. Wehe hazi ya hao. Panake kwa tu betrize ya situasyo, kwa tu apezi, kwa tu peze, izo enti rema we krizi, enti hivri yao. Miti haruma opposition hawe hindi ni. Gamjokema na mkomo wakawa mutabiu haluna hazi. Eka kwele kutabiu hajo sabo nsari mamzinga. Maraba miji. Wea hajo sabo nsari mamzinga. Aimo mamdoni hajo kama ule manaha mujashiru. Maraba miji. Maraba miji manyasi. Maraba miji manyasi walipara wakati usau kurubi ya waho ngarenga wakawa nungwa wenji ndondondo. Ngojo samihi wakawa nungwa wenji walipara. Manyasi ulipara. Salamu alaikum. Aleku salamu. Na jansimu. Na msalamu. Angasida sina ndo wikwezi. Ali Abdu pare. Manyasi Ali Abdu, hudungu eze intervenso za jiribanu, hudungu wakati kaondo ndora ukabili, haina wanru wavuru wa mkabaya. Ngabu ambao kwa na mkabaya wa josi, ngabu ambao kwa na mkabaya wangwe. Haina wanru gare za disipu za razimu. Ali Abdu, estu ya suyo na mna uyu nao, ngwe imezure harumadara jainti. Doku, nime analizi havu jinfaso ya, ya geopolitiki. Endelea. Harma géopolitique, il y a une cause qui est opposition, le 23, malheureusement, pas un résultat. Et donc, on a dit que les gens qui ont fait ça, ils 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 ont Le désir de la politique avance, on doit entrer à Kajanta, il sente. Donc, maintenant, on a choisi. Donc, Michia, Jimmy Bahari, c'est-à-dire le président de la République de l'Oujana, on a 80% de la République de l'Oujana, on a des choses à la République de l'Oujana, on a des choses à la chancellerie de France, c'est-à-dire les diplomates de France. On a des choses à la République de l'Oujana, wanike wazu kao punetango wakalipie wa matororisi nikango wa madangere stadiri ndo wazu waliplaneo umro wanzani donku izo za ufeza ishi eza vili kena hini eza vili abdala agu hala sayiti mato na wende mbu kao wangungwa mle wawo haku kutulatiko huu hala sayiti mato muka mautu ninu ikawu wangu wa mparani haru mwaze terguzila wakamo pia nda inuraba otente kwa japa nye tele minu ya maudu zeto alaka zika za yabu Quand tu as dit que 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 tu as dit wo mjua kipolitiki, wakau chedwa lani hatani hamadi, nana zija na wenji kongwa wanao unupara. Yendo tabilite wende ya warengele bangwele haole wakata sumani kwa kufanya kuchidio, kwa wonesa. Yesu kianza la sumani kipi tena wametangari. Wametangari zeni mbuto sputi, ya panya nongo chochi hizo. Awesika mena doka ya... Ilende notabilite, manama, ilende notabilite ya nzali vanu, harumwe miji hatu wa manotablo kwa jaziru wa tsinjo mijini, ilende notabilite ya Sultan Abdul Anzizi, ulando mjini ha notablo mwajoneshelezi ola ya lawajuzi, mwashimtama juwadi mani smelabudu, ani, ya wekale wendo notabilite ndo mjina smelabudu, Sultan Abdul Anzizi, wende hula, mwago kwale, ilende notabilite ya ulende notabilite wa jikubali kangwa beti salamu. Na nota fotisha, elezandro ilo anruwa elewe. Elota bilite ya henda ilo leo. De nota bilite ya beti salamu. Lande nota bilite ya beti salamu. Nam. Desengwa wana rezo zaki politiki zaki hao, hende haadi. Ya atirevu, utambe bese, ka wavu ya kwa anruwa kabala, o anruwa kabala rawao na mtama jwa dimani. O anruwa kabala. O anruwa kabala rawaona, ilande nota bilite huyo huyo ya kumbanda na Sultan Abdul Aziz. Ya kanza ila mbeni, walandu wanruwa smalabudu. Ya mwile o, umjua smalabudu yonitabilite kwa jachwa mba wanzuwa rumio, armale bangula smalabudu mtango jadimani. Ike kwa buluwa wanikiwa, shabu yiki jatsongeza, ikebala yonitabilite wa metangardi. Walandu wanruika wangu aidiyo, yeezi ya kulinazala sumani. Jamo kwa wanruika wangu watu aidi yeezi ya kulinazala sumani. Yo jokiri, wende ntsujini, hawende mbeni, hawende jawo. Shetabu ya botsindizo, etabude ya weyokana,
et notabilité lui armé ezi wojo buli ya ofana mabunji lui armé arma mabangu shema notabilité notabilité iloki nyimene ezi et kaomba ngondo arma mnji mzima miji iloki nyime au ngondo ambe nokoza kimene ezi wojo baliliwa eba ngondo kanapo ngapo mezwiri hapo eba yana dokaya yedimani parce que hata haba sangondo bazu ndi manike tsukisa yongo wono endelea endelea shaka banda kado kaya je ne vois pas juste à l'opposition, c'est ça. J'en avais pas ni à mon an, ou à l'évaluer politique ou à Dimani, ou à Kawatan. Je ne vois pas de situation, je ne vois pas de situation. Kabati hata mwanamzima, kabati hata mjimzima, kwa sikuende dimani shati kana juu, kabati mburi ya subuti ya sofanya madala kwa majawala ya panyamba video, matalani, au ya juu. Ndo kwa wika nato ka edimani imetrizewa enotabilishi. Sijawi, Elezandro, narelezendro, wanruwa kawadhu hii, narelezendro. Narelezendro, walandro kawadhu hii. Kwa wale juma, wabano nino tle haliyo. Haa, banu. Nubaru hafitewa hema notabilita umwaja ya padi leo. Wa une soka ya kartwanza na sikartwanza ministre de l'éducation nenam c'est papa msanga kijadani watu kaudu azanafanya maji ya boizo sisi zorlindao sisi zorlindao balari ni kwa miadi na anduka do fubu anduka do saruza ubahu e position no andro no arlika miadi ya ukana e kama udu minui azalika japara e college electoral a partir là mfumne e kako jafanya reaction yabuda ba lazimuri wa laumu. Zabarindi ni ranzori laumu rifubishe raha umfuro jaroha. Zabarindi ni ranzori tsomoze raha mwanae ejazaya. Zabarindi ni ranzori korijia. Ukana wengu juhu hundre exame ukana hundra raha ejafanya haura ejatola. Bala raha leventura kejaja. Ekusona ukana njio afudhwane ukana ribulie leventura. Hamande ne mna warambia. Eka kwa ja respecte izu wa hamba. Ngwaka turje ruwainze. Haukambe mjoka wandani. Mwano mjoka wainza. Haukati kaya abotuzi sale suala. Metre la rifu nwanruwa wamba ukana na mtirile na mro na mribuli ya partira hile 23 a partira hile 24 ekaka mjajiri mbanongo wakati yu mje mrilaumu kutuona kabo nge bidio resta hamili mimi inga mamili mbani da wafu kirinde seye usikuwa mamada boko humohusha humohusha sha vanu dalili ya mvua de mangingo kwa nima nitasatua chonga duha wa michini baika riba angala kusantaji baiko zondo kaya uho winji wa dunga ema ni testa wa kuwaduza na testa cha hiyo tujuru kutuona kanga evolution kabala serikali kawazia baka batsi ruhusa ya mdufanya maandamano kabatsi kabja kamtoka usubuti no ruhusu ni wakati anizilaru zila dekreza au zani sura rilwa maandamano ni sofanyilwa rekawa ili rekawa raru yandi sa maandamano mrumzima waja wa ili abai shili ya miji irenge yotuona kabo yo mkinisha kanabo andiso kamem ndele mbabu za ndongo Na kairi renge manyasi tuwe hoko wakatu sawo hini kujujua pare marasa ya iliri shiliye manyasi mroji na manyasi ulipara salamu alaikum alaikum salam na mbaraza masiwa salam alhamdulillah nga sida sinado wikuzi papa kapenari unu pari na ureleze fikra yao jumezi wikondo fikiriyo
Ureleze fikra yao jumeme za ikonde Ransman. Ewe fikra yangu ni wandu mayokusadajo yao ya mshanga umbabi yao kwa wandu alo yao. Endeleane fikra yao utujujo wandu alo banu haina mdunga mbwe namna ikonde ya fikirio. Wewe kujujora mbie namna weo fikirio kwezi. Hambe fikra yao nizo uwe nao nizo aminio. Ubulio wandu roji nao kaha haina mdru ujiamu wezo ikonde ya fikirio. Dako. Babo nime fikra yangu ni fikirio. Lokayari silo tia wandu uhara. Ukawa wanada mdeide mena kanda na mbiti kila ino kanda wanada mkongo wa watu wandu uhara. Wau wa renge mkuu. Chaba mkujujo watu wa uhara iliba wa wake mafenya. Adeka. Wau mkujujo watu wa uhara mkujujo watu wa uhara iliwa la warengaze mvuba wa wake mafenya. Wala. Na mendelea. Ani wandu wa logu unu wadungo wa tandu uhara. Wa la wandu wa kama fenya iliwa la warengaze kwa kena mvuu. Endelea. Wala. Wa wandu ndawo yende mane kangu wa mbo nizo. Ani hama kwa tu koza. Ama tu wandu wa logu wanjua unawati endao. Ya wali katika tukiko wandu wao nguwa nikau wala wandu na siwa lokomoni. Ani mvuu. Mugono. Chenda mendugu bini mshenga za wendi. Ndavu ya kaya. Mabavu ya kumori kamidwani wanunga tuko panya mabanu zininge wanonga jadasi wanunga kunduwa mwali wanivu kebo tuko panya masakri sawa nitinga jadasi halafi shenga nungu mimilu mharendi andi wibakawe mabavu yonti pia kwa nafanya hamanda nituzi kwa nafanya hamanda huvi ni gonda huvi ni chungu ni kwa nafanya hamanda mabavu pia wa paralize wa hizani hura kwa tu kama babu nusu imejeshi ndo babu ni huna wanaweza kwa kufanya hadi mbano ngoyo ndio kana ilini harara chekado ambalo komori riti wake wa hara nelekea huno sharti yake wake wa hara ndio kanda ile ende wale pozisio huko tu wanyeka zahao bano wani aninga bwana tu aloku muri watadi hao ipenda kwa pozisio kwa pozisio bano mtu tu kwenye kitu kwa kwa pozisio wao Wanika kwa mashini wa soma Kamukara zira kutadoke na kuzisho wako rambesi ya tu ya juu Ani rafanya njete rarangensi ya tu Baka kwa mashini wa soma wa Kambaka tupanyo kuraje hali yu Cha mwansi mwusi pozisyo mwansi mbili pozisyo Wanika kwa mringa kwa zao Itikambari desu ali wanruwa nada mwa wazambao Kendi kateka waka mapozisyo wako hare nisiko nisiko wandu wari kada nise wandu wawo Nari walawe kawa jawaru mbisi wandu Saba hawa rundisa. Kwa jakuna saba hawa rundisa. Nani walawe. Rundisa wanazia nwalonga zijao. Watabi hawa. Karu shulisyo. Angalia roge. Marhaba menji toto wa para onesaye fikra yaho abangara nitao mwanyasi mrajina. Umrongo indiba hea jamu. Marhaba mguna utukuzi. Wangaliza tukufu wa hei Facebook FM. Mwamane mnekao gamdungao barnamaji ya hatu rika mwambiani ya kana leo rika harma mpango maksusu ya kana shenda kati ule na kume na sirika na invite maksusu ndi manaika o garomba mnyezi mgu wakatiraniki wa nesheka wa chef Facebook FM muhisa wasuiri ya wabila shaka mwishi ya zintervention za mwishi ya banu na winji wa huwa komori kao haina mzima ndao haka ujiamua na ujonesa garjore ngai telefoni nzima inu bahi iliri bae ompango wa kema sihu ya hisa ya kuhu. Manyasu uripara, salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Alaikum salamu. Naam, barazama sihu. Njema. Gara, yali suri ya sana ndibikozi. Ismail 3. Naam, Ismail. Ngoro, ufikiri na mnaje, juma ya maddeko ndera ntibana. Maddeko ndera ntibana, mimi ngamu... Amfikiri mbaga panga wanadamu ika wamesewa kwa tulule hale tiliyo. Hawkaya wongwa uhama zini tilogo ika uzi wakusu. Tilogo ika wanu watabi hao harimayeti. Shangu wanzuwa unesewa kaya wanu nga wangu ika wongu wafanyo jangu wafanyo jangu. Hama zoka zidia wakusu na inundu ngu ika upo ika wiri. Iri kazato ntipie na dimu haina manadamu mkumori. Wa ye ya kire melefumuwa ye. Doku wanjumotone tia wanuhara na wafamba jawamba jawuja wakunga wa mangabo wa umalanyasi kawa hazonesa ya huu. Ukayabaninu tindogo ikawi ranga zijabahi shenu ya malira nzuwani ranga zijaa. Doku adafu na wanuhika uwewo
waone sawo kaya ima pozisyon wala ima po intino kwa pozisyon mimi nga nikotu la kuwa nduwa intino kwa pozisyon chedu nrogo ya hatu son tipia hau kaya kaba tutuko za harini tzida doku ibe genzo ndi zina kaza wananyasi zi wala we moro honi nukodo zambe na mna jioka ya opozisyon ya opozisyon inisi ya opozisyon ima nwewewe hindi ni wewe yewewe tingu mkazi mkumori ya kutu sambi ya amadu wana tuwa kumori Jika tinggalan mana ada mahu ia ringkasnya so mana wajah joka ya zitang budiluzi dan diremau so sepi awet ada muri rikena fikiran gua nese bosan bushil. Marhaban jima nyasi buat jam warma fikir ya ho. Abang harus syukur ya ho buat tuai mesaj ya ho. Buat tuai ne mau ni ya ho ilu aku muri bau. Waileo ya ukana insimbana ya opposition chenu mbana ya hemara ya kaundu amini ya ukana ngotambela jumae mensha maturi kaundu ya insimbana opposition chenu mbana ya huu wakazi wako mwore kakato nsipia kabato tutabiha sotusu wa nurilogu numanga nga tabiha wakarja ukaya ze mihima zawe ze famizatu za kumwore sotipe zoziri kato utuajuu ya kwa singa tabiha rahana huu wadohula marabame njii manyasi abugaru shukuri yao buwanisae fikra yao asante mwangalaza tu kufuwae Facebook FM haba anuri mabiyano kanandu kazao kifu mpango wa hatura kandasi nanyi gamjori samihia ukanamuka wenji na nikamtura nti upara nyuanrika o rahaka mjashindu uparisa elinyi gamjori samihi haukana rimabiyano kana gamjori samihia ukana wakati usa uparisa ya bonga rjuo ya kana nganyama utajifu shangari mnikoni miadhi abonge dosu kwa maudu insha Allah ta'ala hauka maudu dijuka utinze maji ya bosu kwa maudu ngarika zao banu Hanta usiku wa maudu inshallah wa nyanyasi gerije rihonrani. Ya bonyo anurikao kamjashindu parisa ilinyi usiku wa lewenu. Garitawaze samazatu ili usiku wa maudu jershinde rihonrani harma wakati ikao nduwa lazimu. Hata mpakanda abu eze jamaa pia salam. Na mkubali eze ntosa zae Facebook FM. Nyo anurikao kamjashindu parisa. Wanyanyasi kwa nga mdiparao rumabiene wakana saru wa suja na nakhi ya humpango ya mkarawani ya telefon kwa sayo mtena We'll be right back.
Namri Samini. Mwenyezi Mungu uandikao wa hasili omparo siko maudu na amini okana siko maudu mkinishiha mkinishiha yaritongo hamba hakana shindisha rehansi banu yabo angaliza tukufu wa Facebook FM hata mpaka ndabo eze jamaa pia salam bambao si bambao almuhimu ngejo fesa kule ho bambao ni usiko maudu eze jamaa pia salam asantum.